sawa. Tamfiano. Uno no vai. Vale. Vai, ele vai ruinha? Oh. Okay. Uma pomba chique. Wishing no she very well. Okay. And the look and the Andy and the Kakonga. Equal, eh? The mate. A moody pammy. A mushe moody, but that too. Eh? Oh. Okay, oh, yes, she said, Tanga pass, isn't that a lot? Tamfulu, Gakuka jingle? No, nona. Mandi mwana wako chandu doloku ya mbezi bapa ndoku ya ndikuwa fela anu iki nga wande nda iki itofamu kese mwishipi ke itofamu ngo kwa familia ya kumbwa nando wa makwafo nga wako kwa isho shi mashi mewevi ino pungwa sha pungwa wapungwa na wapuma kwa fukuja ok hivyo anji nenda ndalu kwa ewa Mwa popsa kombinga yokanjo ken. Mwala kodi ngi wakanjo. Oh. Ngai kafrasha ya kafrasha ilunjo ikevenya. Ilunjo iko bonga ho nande wakai kwa kafrasha kana taka kafrasha pen chashika kuna show. Kapu na show me. Okay. Ewa moshibike tashia ne. Ile moshibike tashia atu antenda barane ku Kongo ni. Utiwe mutubira. Muningire wakanju wabu. Naweke sine mwanka tamfuru wela mbole ni. Amei mukwafereke ngone kukongo ni. Muningire wakanju wake ni. Upumushu weku kala anipana kontumba. Ya. Ok. Kituwe nile penyantike mutokore gini na ini. Nyamuli batatu. Ya. Thank you.
Johnny number two. Anje ikoho le koshiwani. Kapu nashini miyapu. Okay. God bless you. God bless you. God bless you. Nona. God bless you. Nona. Corporate Lens Productions, capturing greatness.